biihsani ila yaumiddin. Ndugu zangu, furaha ni kubwa na muda ni mdogo, na leo alhamdulillah tuna furaha kukutana tena na kipenzi changu mwakilishi wa mufti au mpe afya na umri, shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma, na vipenzi Sheikh Uthman Sinza na Uthman Michael ambao tunaonana kiroho, lakini leo tumekutana kijasa, alhamdulillah, na wazee wote waliohudhuria hapa, makhalifa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vijana wetu wawili hawa wadogo, Mwenyezi Mungu awape afya, na Mwenyezi Mungu awakuze, waje waishike twarika ya wazee wao. Maneno yaliyozungumzwa ni makubwa, na ndiyo msiba mkubwa tulionao leo. Ndugu zangu, kila kitu ni bid'a, kila kitu hakifai, mpaka kucheka pia bid'a. Inna lillahi. Kwa hivyo maneno yaliyozungumza hapa, hii bid'a, tulivyoambiwa na kijana, kullu bid'atin dalala, si kila bid'a jamaa, sio kila bid'a. Al-Imam Ash-Shafi'i, twende kwenye kitabu Al-Manaqib la Al-Imam Ash-Shafi'i, mujalladi wa kwanza, kurasa 469. Msalie Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Maneno ya Al-Imam Ash-Shafi'i yananukuliwa na Al-Imam Al-Baihaqi, anasema al-muhdathatu min al-umuri darbani, ndio mambo yanayozuliwa katika dini ni mambo sampuli mbili. Al-awwalu, ya kwanza, ma uhditha yukhalifu kitaba au sunna au atharan au ijma'an fa hadhihi al-bid'atu dhalala. Bid'a ya kwanza ni yale mambo yenye kuzushwa mabaya katika dini, hiyo ni bid'a mbaya ambayo itapingana na Qur'ani na sunna na maulama, hiyo ndio bid'a mbaya. Lakini akasema wathani, bid'a ya pili, Imam huyo asema ma uhditha min al-khairi, ni ule uzusho utakaozusha wa khairi, uzusho wa kumtaja Mungu, uzusho wa kumswalia Mtume Muhammad. Watu kama wale wanafanya jambo la khairi, fa hadhihi albid'atun hasana. Imam Shafi anakuambia ni bid'a mzuri. Mwingine ni al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari, mujalladi wa pili, ukurasa 396. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani akasema, wa kullu man lam yakun fi zamanihi yusamma bid'a, jambo lolote ambalo halikuwepo zama za Bwana Mtume huitwa bid'a. Walakin minha ma yakunu hasana wa minha ma yakunu dalala. Katika hayo hizo bid'a kuna mzuri na bid'a mbaya. Mwingine watatu ni al-Imam an-Nawawi sallallahu alayhi Muhammad, kitabu chake Tahdhib al-Asma' wal Lughat, mujalladi wa pili, ukurasa wa 37. Msalie Mtume. Anasemaje Imam an-Nawawi? Asema al-bid'atu bi kasri al-ba'i fi ash-shar'i hiya ihdathu ma lam yakun fi zamani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa hiya munqasimatun ila hasanatin wa qabihatin. Bid'a zote, bid'a ni jambo katika sheria, ni jambo ambalo litazushwa, ambalo halikuwepo katika zama za Bwana Mtume Muhammad, na bid'a hizo zinagawanyika mbili. Kwa hivyo sio kullu bid'atin dhalala jamaa. Ndio kijana akatuambia Nabii Ibrahim alifika Jabali la Singida, akufika. Na hapa mzee wetu Sheikh Isa Simba ametuambia hapa, tunataka kujua tumemjia nani. Kuna maneno Sheikh Isa alisema hapa, nataka kujua hapa leo watu wamemjia nani. Tunamjibu tukimwambia tumemjia Mtume, tumemjia Mtume Muhammad. Nani aliyetuambia twende kwa Mtume? Ni Mwenyezi Mungu. Ushahidi Suratun Nisa aya ngapi? Ya 64. Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka, Mwenyezi Mungu ndio anayesema, waja wangu mkifanya makosa, ukiwa na shida, ukiwa na matatizo, ndeni kwa nani? Kwa Mtume. Na leo tuko kwa nani hapa? Kwa hivyo tumekuja kwa Mtume, na aliyetuambia tuje kwa Mtume ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jauka. Na ndivyo walivyokuwa masahaba. Ndugu zangu, masahaba walivyokuwa kwenye, wakipata matatizo, wakipata shida, wakipata balaa, wanapoendea nani? Ndio katika sahihi Bukhari, hadithi nambari 1013. Fathul Bari, mujalladi wa pili, ukurasa 495. Tumsalie Mtume. Usione wazee wampotea, wazee wako sahihi hawa bwana.
Wazee wa tarika wapo sawa. Vijana njoni kwenye tarika, hii ndio njia sahihi. Tarika ndio njia sahihi ya kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarika ndio dini. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Madarijus Salikina mujalladi wa 2 217 swali Mtume Muhammad anasemaje? Anasema ad-dinu kulluhu khuluq. Dini yote ni tabia. Dini yote inabebwa na tabia. Faman zada alayka fil khulqi zada alayka fid din wa kadhalika at-tasawwuf. Usufi ndio dini. Tunashangaa kwamba sufi mtu akikuita sufi sema alhamdulillah, na ikiwa una buku mpige nayo swali Mtume Muhammad. Tatizo asikuite wahabi sufi tuza yeye. Kwa hivyo tumemjia Mtume Muhammad, na haya ndio mapenzi jamaa, ndio tarika. Tarika ni mahaba, ni mapenzi. Hao sahaba walipopata matatizo walimwendea nani? Mtume Muhammad. Sahihi al-Bukhari, hadithi Anas ibn Malik asema anna rajulan dakhala ila al-masjid wa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhutub. Kuna mtu akaingia msikitini siku ya Ijumaa. Bwana Mtume yupo kwenye mimbar, anafanyaje jamaa? Anahutubu. Jamaa akaja, ya Rasulullah. Sahaba amechoka, amepasua laini mpaka mbele. Ya Rasulullah, halakatil amwal wa qata'atis subul fad'u Allah yughni. Ya Rasulullah, watoto wanaumia na kiu, wanyama wanakufa na njaa. Ya Rasulullah, tuombee dua tupate mvua. Bwana Mtume akastopusha pale pale, akanyanyua mikono, Allahumma aghithna, Allahumma Mwenyezi Mungu leta mvua Madina, watu wanakufa na kiu. Pale pale mvua ikafanyaje ndugu zangu? Ikanyesha mvua. Sasa kwa kuwa Mtume hakuweka limit, hakumwambia Mwenyezi Mungu leta mvua siku 2 3, leta nini? Mvua ile ilipiga Madina kwa muda ya wiki, ikateremka mvua, watu wa msikitini wakitoka na mvua. Waliporudi Ijumaa ijayo bado mvua inafanyaje? Watu wakaja msikitini na wameroa maji. Sheikh sahaba yule akaona hapa nyamaza atakufa. Akaja tena msikitini siku gani hiyo? Ijumaa ya pili. Akaja mpaka mbele, ya Rasulullah asalamu alaykum. Si yule ya Rasulullah, yupo za kuchika bawa na kututa ala wapi leo. Atabasama Rasulullah akafurahi katika. Ndio tarika hiyo. Watu wakipata matatizo wanamwendea nani? Ndio Ahmad Nabii Muhammad. Ahmad Nabii Muhammad ya Shafi'ul Qiyamah. Salam alaykum. Huyo ndiye Mtume, kama tusalie Mtume jamani. Kwa hivyo hatujaanza sisi kuja kwa Mtume, walianza maswahaba kumwendea Mtume, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, tuna shida. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua, wakapata haja zao. Lakini pengine unaweza kuuliza, sasa Mtume ashakufa vipi? Tutakwambia wewe ndio umekufa, Mtume hajafa. Allahu akbar. Soma kitabu cha silsilatu sahiha cha Sheikh al-Albani, mjalladi wa 3 ukurasa anakwambiaje? Maana leo kuna mtihani ndugu zangu. Leo hadithi mpaka useme Albani amesahihisha, ukisema Nawawi hapana, Bukhari hapana, basi nakwambia Albani anakwambia sahihi. Hadithi gani? Al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna ba'da. Ni Mtume wako hai wote makaburini. Leo tumekuja kwa Mtume tunamwambia ya Nabii salamu alayka, ya Rasul salamu alayka, habibi ya habibi salamu alayka, ya Rasul Tarika ni raha, tarika ni mapenzi, tarika ni mahaba jamaa. Haya tungeyapata ikiwa si wazee wetu kina Sheikh Khalid Sudi, Mungu awarehemu, kutuwekea mambo. Walifanya mambo mazuri jamaa, mambo ni matamu sana ndugu zangu. Tusije kutoa wasiwasi. Mwenyezi Mungu asema
minal jinnati alladhi yuwaswisu fi suduri nas, minal jinnati, kuna watu kazi yao kutia watu wasiwasi. Watu kama hao ni majini na nani? Na binadamu, wanakuja kutoa wasiwasi. Unajua kuna kitu cha kufanya shetani. Sasa ikiwa kumtaja mtume utaki, wewe nani? Kumswalia mtume utaki, wewe nani? Ndugu zangu, kwa hivyo mambo kama haya, kwa hivyo kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume yuko hai. Na wacha nimalize na kisa kimoja. Fungua kitabu kinaitwa Tafsirul Qur'ani al-Azim ya Ibn Kathir, mjaladi wa kwanza 571. Kwenye aya walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka, al-Imam Ibn Kathir asema aya hii, hii aya, kuna mbedui mmoja alikuja kwenye kaburi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, maneno anayozungumza ni Ibn Kathir. Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah akisema huyu hakuna shaka tena usimtaje mpaka unaudhu. Ibn Taymiyyah mwanafunzi wake anakwambia, Ibn Kathir asema aya hii sababu kuna jamaa alikuja kwa Mtume Muhammad kaburini baada ya mtume ashazikwa. Akija akamwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, sami'tu Allah yaqulu walau annahum idhalamu anfusahum ja'uka, nimemsikia Mungu akituambia kwamba tukiwa na shida tuje kwako, na mimi niko kwako ya Rasulullah. Jamaa yuko kaburini kwa nani? Kwa mtume. Akamwambia Rasulullah, nimekuja nataka msamaha uniombee kwa Mwenyezi Mungu, nataka shafaa yako niipate siku ya kiyama. La ilaha illallah. Yule sahaba, yule jamaa baada ya kuita mtume akapiga vitu kaburini, akapiga kasida kwenye nini? Kaburi. Kasida zinapiga kwenye kaburi, sio vitunduruni. Wapiga wapi? Madina. Sallallahu Muhammad. Ya khaira man dufinat bil qa'i a'dhumu. Fataba min tibihinna al-qa'u wal aqam. Nafsi fitamu yaqabli anta sakinuhu. Fihi al-afwaf wa fihi al-jud wal karam. Sallu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim. Jamaa anapiga vitu kwenye kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapiga vitu kwenye kaburi. Yule mbedi aliyokuwa kwenye kaburi pale, Mutbidi alikuwa ni mchungaji wa kaburi ya Mtume Muhammad. Amekaa kwenye kaburi. Kwa ile wewe ukisikia raha ya mtume usifiwa, wasikia raha bwana. Hata ikiwa unasema usikize utalala. Umefahamiana? Yule jamaa kalala usingizini. Alipolala akamuota bwana Mtume Muhammad. Akamuota nani ndugu zangu? Mwenyezi Mungu atujalie tumuote mtume jamani. Tumuote bwana Mtume Muhammad. Na ukimuota mtume umemuota kweli. Dalili sahihi Bukhari, sahihi Muslim. Bwana Mtume anasema man raani fil manami faqad yarani haqqa, atakayeniona usingizini kaniona kweli huyo. Allah atujalie wote. Amin. Bwana Mtume anamwambia toka baba, nyanyuka kamfuate mbele, mwambie msamaha acha upata na shafa yangu siku ya kiyama taipata kwa Mungu. Asalamu tunakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam naye asema wa hadha kalamun sahih. Haya maneno ni sahihi, mazuri sana maneno kama haya. Hasan ni maneno mazuri. Wewe unasema bid'a, inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa hiyo tumemjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia tumemjia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nimalize na hadithi ya mwisho. Hapa tumemjia Mwenyezi Mungu na tumemjia nani ndugu zangu? Hebu soma Majma'u Zawaid ya al-Imam Burhanuddin al-Haythami, Abu Bakr Nuruddin al-Haythami, mjallad wa kurasa 77, hadithi nambari 16770. Muhammad tumemjia Mwenyezi Mungu. Sheikh Isa anakuambia tumekuja kwa mtume na Mwenyezi Mungu. Hapa hadithi inasema la yab'athanna Allahu aqwaman yawm al-qiyamah, Mwenyezi Mungu atafufua watu siku gani jamani? Fi ujuhihim nur, watu hao nyuso zao zina nini jamani? Zinatoa nuru siku ya kiyama. Allahumma ja'alna ala manabiril lul, wakiwa juu ya mimbar za lulu. Watu nyuso zao zinatoa nuru, wako juu ya nini jamani? Mimbar za nini? Za lulu. Laisu bil anbiya, watu hao si mitume wala mashahidi, ni watu wa kawaida tu. Ni watu sisi, watu wa kawaida kama sisi. Sahaba mmoja alipomsikia bwana mtume asema maneno kama hayo, akamwambia ya Rasulullah, sifu mblana, tuelezee tuwajue ni kina nani hao. Bwana mtume akawaambia humul mutahafuna fillah. Allah, ni wale wanaopendana, ni wale wanaopendana kwa
ajili ya nani? Allahumma ja'alna kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni wale wanaopendana kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume. Min qabaili shatta, tena kutoka makabila tofauti, wa biladi shatta, na miji jamani tofauti, yajtamiuna li dhikrillah, wamekusanyika vituduruni kwa ajili ya kutaja nani? Sallallahu alaihi wasallam. Kumbe jamani, hili tulilofanya hapa, tumekusanyika kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu, tutafufuliwa siku ya Kiyama na bwana mtume katika mimbar za kusema amin. Semeni amin. Rabbuna Allah.